nimeanza kujirecord hivi. Ukionyesha pamu. Cut cut. Kienyeji viazi karai. We're just gonna try. We don't know how to do it. So yeah. So let's get into it. That's how make him be. Eka puni ni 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 ni. So we boiled our viazi, now we are chambuaring to remove ngozi ya nje. To remove the outer ngozi. Oh, the already made ukwaju. That one I made like that, is it 2 weeks before? Yeah, so huwa nimeweka tu kwa freezer, natoa kidogo, na dilute, but it's ready made. See, ati tu ni soak, ni ready made already. Yeah. Then tuko na as I do the talking, she's korogaring because she's afraid of the camera. She's camera what? I'm photophobic. The photophobic na unaona sasa hivi hata pale TikTok unamalizana una post ku post. TikTok ni dio. Na hii ni nini? Hii ni content. TikTok si content. TikTok copied content. Oh, what a original. Okay. I hear you, madam. Mafuta tumekuwa moto. Nilizima jo ile nene. Oh, sadile. Lazima tuongee, unaweza wekea tu wimbo. Mimi kuongea na nini? I know, right? Kuongea. Hata sio unaongea lakini ushachoka. Asi naonyesha na wata nini? Sio, sina kana audio. Kwa sababu umesikia sasa sitaweka kwa ngoma.